Voiceover, take one, action. Acha kuniangalia. Sawa, tuanze. Let's call her Natasha. Natasha fainting, take one. Ah? Yeah, take one, action. Utaanza too from what I said. Was Natasha your first love? I never dated a Natasha. Mbona unafeta ya jina? Nilitaka kufikiria jina niko like, no one is mentioning name, so... Okay, so mention Camila. Jesus Christ. Camila. I'm explaining. Camila fainting, are you happy? Okay. Mbona unasikia kucheka? Sijui. Mbona unasikia kucheka? Nasikia kucheka. Twende. Ile mradi dance. Eh. Hey. Boom! Kuzama ya sinapanga aje? Siju. Iwa nuna dancing? Yeah, iwa. Nini ya kidansa? Turudia tena. Yale, iyo pacha mwisho. I knew it. How did you know this? Because I knew it.